So, Dakta mtazamaji, karibu kwenye mdahalo wetu siku hii ya leo. Kidogo ajua kulikuwa kuna jumbe zengine na angalia na shangaa. Benjamin, kuna jumbe napata nasema kwamba ukiona mke wako sana yuko kwenye rununu ana smile smile, ujue kuna mtu anajaribu kumkatia. Sasa na shangaa, Lulu, ikiwa mawazo gani ya? Ikiwa tuko kwa nyumba pamoja, na badala uzungumzi nami, waingia kwa simu, watabasamu, wafurahia, yani akili yako iko kule. Hapa nyumbani, jinsi tulivyo, hata labda tuna watoto, huu ndio muda tu wa social hour, ule wetu wakuyangu, umetoka vyako, nimetoka vyangu, lile lisaa la kati ya kuja nyumbani na kula chajio kisha tulale. Silo ndilo tu lisaa la jamii, social hour. Kubon. Na haupo. Wewe uko kwa simu. Unasema tu ushafanya jambo lako. Tuseme ni mke wangu, ushatumana chakula kitengenezwe na kijakazi pale, yani umedelegate, kisha umecross miguu starehe zako kule mtandaoni. Ile ni dharau hata ukijaribu kuificha vipi. Hii tunaita passive aggressive kisaikolojia. Kuna watu ambao wanakutesa kimadharau. Hata napitia kando anakuignore, anakuacha ni kama haupo, kisha anapeleka energy kwingine. Nukipata anakuondokea. Anakupea hii, hata si ile cold treatment ya kuongeleshi, ni emotional, anaondoa hisia zake kwako. Hamcheki, ukijaribu kumpeka hayuko na wewe, ukijaribu kucheza vile ulikuwa unacheza hayuko na wewe. Excitement na furaha yake iko kwa watu wanaongea na wao kule. Na ukumbuke hili. Mbili regelee hilo. Regelee na ulisisitizie. Tuseme hivi Rashid. Unaweza pata mtu anafurahishwa sana mitandaoni. Furaha yangu hataki. Aisa. Michezo tunapenda kucheza. Hayupo. Yani energy alionao katika mtandaoni kuzungumza na watu, muda anaotumia ni nani? Lau kama angetumia muda kama huo na energy ile ile kwako, mambo yangekuwa tofauti. Sasa anakuwa ako jikoni, kitambo mazoea ni akiwa wamchezea au kimuona pale, yani nyinyi marafiki. Lakini tangia ashike simu naongee na kinaniki kule juu, achati na watu kule, wamuona akicheka. Na siwe anachekesha. Wamuona akifurahia. Ukijaribu kumchezesha vile mlikuwa mnacheza, hapendezi. Na unajua ile si ile rejection kubwa, uwezi ita jamii za miwali. Uwezi sema alikataa. Usema hakutaki ati. Yani hajaondoka si ile, lakini ile furaha ile amepeleka mitandaoni. Rashid, hiyo ni rejection. Hata kama uta energy ina kubwa. Jambo lingine ni mtu ambaye unapata amezungukwa sana na vikundi vinavyo flirting. Wanacheza maneno yanao suggest, eh? Si lazima wametaja lile neno kubwa, lakini ati huyu unaangalia maneno yanakaa matayarisho, kwa sababu nyinyi mlipitia hapo kabla muone, mlipitia hapo, mliongea hivyo hivyo, ndivyo mlijenga uhusiano. Anakuambia ni kuongea tu, usikue insecure hivyo, na hakuna kitu tunafanya, ati ni kupass time tu. Ukiona mtu ameanza kuflirt online kwa mitandao ya kijamii namna hiyo, na anaingilia mijadala, hata anabeba, anakuwa kodi kwa, ana furaha kule, hata picha anazoweka sana sana kwa wanawake. Mimi nikiwa na bibi kwa mfano, nikitaka kujua vile ukitaka kujua mwanamume, ataona mwanamke ambaye ameanza kumuondokea, kwa sababu vile amekuwa akikuvalia kufurahishe, sasa utaona anavalia na siwe anafurahisha. Utajua tu kuna mambo madogo madogo mmezoea kufanyiana, sasa utaona anafanywa mitandao. Ah, tushikilie hapo, tukaribishe Bi Msafwari. Bwana unafurahi sana. Nafurahi. Na Miriam wa Migomba, tukianza na Bi Msafwari, sijui na yapi kuzungumzia kuhusiana na mada hii yetu siku ile. Ni kweli anavyozungumzia ni kweli, lakini mimi nilikuwa naomba, si kama basi mmeingia nyumbani na mmeshinda kazini, kama inawezekana zimeni simu kwa muda, muwe na kipindi cha kuongea ama na kipindi cha kujadiliana na watoto. Lakini ikiwa sasa kama mkiingia kwa nyumba, nyinyi mko na simu pande huu, watoto nao wako na simu pande ule mwingine, kwa kweli haya maisha yanakuwa ni magumu, hata maombi ya kuomba Mwenyezi Mungu atakuwa yamepungua. Alafu unakuta kwamba kwa mfano mtu amenunuliwa zawadi na mume wake, labda ni wakati ule wa Mother's Day ama wakati wa Valentine. Amenunuliwa zawadi ya gari. Basi inatangaziwa shetani aelewe kwamba kulinunuliwa gari. Sielewi ni kwa nini vitu kama vile mnaviweka wazi kwa watu wajue ni kitu gani kinaendelea. Kwa mfano mmekosana tu jambo lile ambalo mngeza kujadilia na mtengenezi, mnalipeleka kwa mtandao. Mtasaidika na nini mnapoyapeleka mambo yenu kwa mitandao? Mimi naona jambo la muhimu ni mkae muongee. Wapenzi watazamaji ama wasikilizaji, kama mnataka maisha yawe sawa, simu hizi ni nzuri,
lakini matumizi ndio yamekuwa mabaya. Na ukizichunguza kesi nyingi zinazoletwa, niliona message, nilisikia. Sasa ikiwa unaona kama hii inaweza kukunyima amani ama inaweza kukutenganisha na nyumba yako ikaharibika, funga kwa muda, uongee na mke, uongee na watoto, muangalie homework za watoto, hata mwe na kipindi cha kuomba na watoto. Na bila shaka ameweza kuyafafanua vizuri Bi Msafwari, kwa pia tusitangaze makuu yetu, tusianike maisha yetu na ufanisi wetu. Miriam, kama unanipata, nafikiri kuna kitu naona pia kuna ndugu yangu anaitwa Hakimu kutoka Majengo anasitiza ile swala ambalo limeweza kuzungumzwa na Benjamin Zulu kwamba imefika mahali kwamba watu kwenye ndoa wanapata amani na furaha kwenye simu, lakini mpenzi akija akijitokeza huwa ile furaha haipo. Utapata muda tu wa mpenzi wako kama labda pengine simu imeisha moto ama kitu fulani, lakini limradi simu yake ina moto wa kutosha, mtu heri aridhike na simu kuliko mpenzi aliye naye. Na kuna wengine labda nikiongeza Rashid, jumbe moja ambapo nimepata Miriam, Rashidi na mtazamaji, kwamba kuna kitu lazima tukiweke sawa. Unajua changamoto za afya ya akili ziko za aina tofauti tofauti. Kwanza niweza nikasema kwamba kile kinachomfurahisha kwenye simu sicho huyo ana changamoto anayoipitia. Suluhisho anaona kabisa kwamba nikirudi kwenye mitandao ndipo nitaweza kumaliza, yani kumaliza yale matatizo yangu yote. Kumbe haendi kumaliza, anakwenda kujimaliza. Kwa sababu adui yuko pale, kwa sababu tunasema sasa hivi dunia iko kwenye kiganja, adui yake yuko pale, anataka kujua anachokifanya na kinachoendelea. Lakini yeye kama yeye alipaswa amalizane na mume wake kile ambacho anaona kwamba mume wangu ama mke wangu anipe furaha. Kwa hiyo furaha yangu mimi ile kwenye mitandao, la hasha. Kwa sababu mimi naweza nikasema sio kweli mtandao unaweza ukampa furaha. Na mtandao sio kweli kwamba unaweza ukavunja ndoa. Kwa nini nasema mtandao sio kweli kwamba unaweza kuvunja ndoa? Ndoa inavunjwa na wanandoa wenyewe ndio ambao wanaovunja ndoa. Kwa sababu mtandao upo, mtandao utakavyoutumia ndivyo ambavyo utakavyokupeleka. Na ndio maana hata ukipata elimu ya mitandao ya kijamii tunaambiwa kabisa ni kitu gani hupaswi kuposti na kitu gani unapaswa kuposti. Kwa sababu unapoposti, unapofuta, hata ukiambiwa futa hicho sio kitu kizuri, tayari kwamba kuna watu wameshamanchi na kuna watu wameshachukua na kuna watu watazihifadhi. Na wewe kama na wewe unaenda, kama ni watoto wadogo, kama hujabahatika kupata watoto lakini kuja kupata watoto wanakuwa watakuta baba alifanya moja ama mama alifanya moja. Sasa inafika hatua kwamba tunaweza tukasema ni akili dhaifu za wanandoa ambazo wanatumia mitandao ya kijamii, sivyo ndivyo? Lakini mtandao wa kijamii hauwezi kukupa furaha hata kidogo, ila kwa imani yako, kwa fikra, unahisi kwamba mtandao wa kijamii umefanya nini? Umenipa amani, umenipa furaha. Lakini haya yote najua Rashid na Lulu yanatokana na nini? Zamani tulikuwa ukishaolewa unatafuta bibi, unatafuta mama, unatafuta shangazi, unakwenda kumweleza shida yako. Lakini sasa hivi sasa shangazi mwenyewe naye ni shangazi, mama mwenyewe naye ni mama, bibi nyanya mwenyewe naye ni nyanya. Sasa unaenda kumweleza mtu unayakuta yameanikwa yote, ni kama vile mtu unakwenda mtupu, huna nguo. Sasa inafika mahali mtu anakaa nayo, anapokaa nayo ndipo tunapokuja kwamba anakuja anabeba vitu vingi kwenye kichwa chake. Sasa inafika hatua inampelekea kupata matatizo ya afya ya akili. Yeye anachoona anachokifanya ni sawa, kumbe kile kitu mtu asema huyu Mariam Migomba mbona kafanya hivi na umri wake hauendani, kumbe tayari mimi nina changamoto ambazo siwezi kukabiliana nazo. Lakini kiukweli kabisa tunapaswa
watu, kutafuta watu, watu wapo, kutafuta watu na kuweza kuwaeleza shida zetu ili kuepukana shida zetu kuzipeleka kwenye mitandao, ambapo kupeleka kwenye mitandao ndio tutapokuja kuvunja ndoa zetu. Lakini mtandao hauvunji ndoa, ndoa tunavunja sisi wenyewe. Mhm. Nadhani nakubaliana na Miriam, sio kila mmoja aliyokuwa ni mtandao ni kutongozana ama ni kuharibiana maisha. Wengine wanaingia katika mtandao kwa ajili ya kazi. Kuna kitu wa kidanganyi kinaitwa energy ama hisia zako. Nikikutazama mimi nakujua. Nikikutazama ukishaoana kuna mtu alisema mkishaingia kwa ndoa mwanaume sana sana anazingatia kupenda mke wake. Lakini mke wake anazingatia kumsoma mume wake. Kwa hivyo hatusemi sisi hatuwasomi wanawake, lakini wao wana ujuzi zaidi wa kusoma mtu. Unaweza hisi mtu ako vipi. Tunasema hivi, utakuwa umeniondokea katika ndoa ikiwa tumeingia katika ndoa kisha furaha yako umeanza kuitoa mitandaoni kwa watu wa nje. Na tukisema hivi, tukisema furaha ni kwamba ile amani tuliyokuwa nayo, mazungumzo tunayokuwa nayo kila siku, nakuona unatia bidii kuongea kule nje, ama mijadala yetu haikufurahishi tena. Unajua tukimaliza siku tuaje jioni tuzungumza tulikuwa vipi, nini kilitendeka leo, kisha kwa hiyo umenikumbusha kitu Benjamin. Zetu kikuwa tunataka kuoa, tunapata ushauri na watu ambao wataka tuoe, unaambiwa kwamba kuna vitu visome katika ndoa yako. Ukiwa katika nyumba ukimwona mke wako anajipambaniza, labda pengine ni sebuleni wapi, jua anahitaji muda kuwa na wewe. Ukiona mke wako na kesi kuhusu kimwana anajipambaniza anatafuta chaja. Si kwamba ana wewe. Kwa hiyo ni tofauti na jinsi ambavyo yale ambayo tulifunzwa na yale ambayo wengi wanakutana katika majumba ni tofauti. Na unakuta kwamba wakati akishamaliza na simu yake, ile energy ambayo anarudi kumpa mume wake ni tofauti na ile energy aliyokuwa nayo kwa amechoka mwenyewe. Hapo sana. Eti kwa simu ulikuwa hivi, kisha ukiweka kando. Waona? Hivi nimebadilika. Kwa simu ulikuwa hivi. Anakuambia hata unihug. No, huwezi tetea hug sana. Sasa utatetaje unikumbatie? Na umekaa masaa mawili peke yako. Nimebeba vikapu bana. Mbona unazungumza kama yamekukuta? Hayajikuta. Yamekuta client wangu. Ninapofanya mambo, unajua experience pia unapatana na mambo. Alafu unapata ni viji mambo ambavyo huwezi peleka kwa kikao cha wazee sana. Kwa hivyo mtandao wa kijamii unavunja ndoa kwa kile tunaweza sema slow puncher. Pole pole. Naam. Kwa kutojua mkidhani kwamba labda pengine hichi kitu hakina athari kubwa, lakini siku baada siku kinaweka athari katika ndoa. Na la mwisho ni ili onyo. Mnapokosana na mwenzako, usipeleke hiyo hasira kule mitandaoni. Usijidistract kusema atuongeleshani, mninyamazia, lazima aone kile nilimfanyia, kisha kujikeep busy. Kitambo wakati hakukua na simu, tulilazimika kukaa pale. Hiyo awkwardness inatulazimisha tuanze kuongea tena. Siku hizi simu yafanya nini? Twaepa. Kwa sababu hatuna furaha, hatuna mazungumzo, hatuko in good talking terms, nafanya nini? Najidistract. Lakini mimi na hayari hivi, mweke sheria siku moja kwa wiki kwa mfano. Ikiwezekana wale wanaishi kwa mbali wanaweza vuka wiki, lakini kuwe na mwenendo. Kuna siku mnayopatana na ni wakati wenu huo. Hakuna simu hata kama mlikosana jana. Benja, siku gani ni mwafaka? Inatofautiana. Kwa watu wengi ni ile siku ya maabudu, wakitoka maabudu jambo la aina hiyo. Inatofautiana. Lakini kuwe kuna wakati ambao na mwezi pangiwa, nyinyi wenyewe mjipangie. Kuna siku maalum. Na hata kama mmekosana mpatane hapo, mnyamaziane hapo. Hata kama amko in talking terms, muje hapo, mule chakula hapo tu kama kama muongee. Hiyo awkwardness utapata mmeisukuma mkaitoa. Lakini mkitumia simu kukwepa. Mtu mko pale umeenda kwa hoteli ukapata watu wako pamoja na wako pamoja. Wako lakini hawako. Wako hapa chini. Mtoto aongeleshe huyu arudi kwa huyu. Hamko pamoja. Mimi na mweke sheria ambazo zitalazimisha ku break ice. Wakati mmekosanwa, kuna jambo limetendeka mbaya, usikubali mwenzako ajifiche kwa simu na ujifiche kwa simu yako. Iweke mbali, hata kuwe na sheria na tuangaliane hapa. Hatari ya kujificha kwa simu ni gani? Ni kwa sababu lile jambo litaendelea kukaa pale, litajivuta likutane na lingine. Tunasema mtu habebu na maji kwa kuanguka kwa maji, anabebwa na maji kwa kukaa hapo. Ukianguka kwa maji kisha ukae hapo ndipo unabebwa. Kosa likiingia katikati yetu, alivunji ndoa, alivunji mahusiano, alivunji urafiki, alivunji penzi. Lavunja penzi tukiacha likae pale. Ikiwa kuna jambo nilifanya nikakukanyanga kidole ukasikia vibaya, kisha tumepatana vile wewe tunapatana tukakaa na kwa mbona huko sawa, lakini niambie, naona wewe ukumbuki ulilinganyanga, ukumbuki vile ulisema, uoni ulinikosea.
kwa sababu tumeletana na tukaondoa hizi vifaa vinavyo distract watu, tukikaa pale katikati yetu na tumenyama, hiyo shida itabidi tatuliwe kwa sababu tumeiangalia tukiwa pamoja. Kumbuka mwenzako sio shida, shida ndio shida. Na bila shaka nafikiri ametuelimisha Benjamin Zulu, na kwamba labda pengine tutapata muda tuweze kuiendeleza zaidi kwa juma linalokuja, ili Bi Msafwari na Miriam pia wazidi kueleza. Najua tuna dakika moja, labda kwa Bi Msafwari, kwa haraka haraka, kwa mwanandoa ni kitu gani ambacho unapaswa kupost na kitu gani ambacho wewe kama mwanandoa hupaswi kupost ukiwa ndani ya ndoa kwenye mitandao? Mwanandoa apendi, hatakani kupost yale bwanake anafanya, hatakani kutoa siri za mme wako. Lakini unakuta squeeze watu wanaona kwamba ni pride, wataka uonyeshe wapendwa kivipi. Sasa wakati unapoonyesha wewe wapendwa kivipi, kuna mwingine anatamani kuwa na huyo mme. Kwa hivyo haina maana kutumana mambo yako kwa mtandao kuonyesha tunaenda wapi, umeenda mahali labda ni birthday, wataka uonyeshe keki vile unafanya, unaenjoyiwa. Wacha kutoa mambo yako ya nyumbani, kaa ujue wewe mwenyewe na Mungu wako, na umtolee Mungu shukrani. Na bila shaka nafikiri Benjamin na Miriam wa Migomba tulizungumzia, maana kinaona kwa mabando tuza kuuliza kwa kirefu zaidi, maana yake ni mada pana pia, kwa sababu hiyo ndoa inaweza kuvunjwa na simu, kwa watu kushuku mwenzake anafanya kitu kibaya ama kumtu kudhania anasaliti. Kumbe wakati mwingine pia kuna usaliti. Kwa nafikiri pia kuna mambo ambayo yanaweza kuwa ni ya ukweli, kuna mambo yanaweza kuwa ni si ya ukweli. Tutaangalia pia kuna zile grupu nyingi za kwamba mkifika usiku nyamazeni, kila mtu ashulike na maisha yake, asubuhi muendelee. Kwa hiyo kuna masuala mengi ataweza kuzungumziwa. Lakini cha kuzingatia lulu kwamba zamani kwa tunaambiwa sisi kwamba mwanamke anatakikana aweke kuni. Hata kabla aweke kuni kwenye jiko, kabla hajawasha wewe mwanamume uwashe ule moto, alafu baadaye msaidiane kuweka sufuria pamoja, kila kitu isonge. Lakini wa kuweka kuni ni mwanamke. Siku hizi sio wa kuweka kuni, wewe washa weka mwenyewe, utajua mwenyewe, utajipanga. Najua nimefurahi tukao tunazungumza kuhusu kina sisi tukisoma jumbe, tuna smile, tunaambia tunasaliti. Lakini mimi nasoma baadhi ya jumbe hapa kwa 242 na smile. Hiyo imaanishi kwamba nasalitiwa ama nasaliti mtu. Maanake baadhi ya jumbe zinanifurahisha. Tunasema energy unaitoa baada ya kusmile, ipeleke kule kwingine baada ya kusmile. Hiyo ndio hoja yetu. Isiwe hapo tu kwa kusoma. Kidogo mara pili pia energy hiyo ipatikane. Kuna moja imenifurahisha na najua tunafunga. Anasema Lulu, ambia Miriam kuwa nimekuwa nikijioshea nguo kwa miaka miwili. Mke anasema nimlipe anioshe. Anasema amechoka. Hii ni ya next week. Ako busy na simu. Ako busy na simu. Kabisa ni biashara. Sema kitu. Kwaheri mtazamaji.